Tupunguze kelele kidogo. Dini yako? Mimi ni Mkristo. Swali lako? Nauliza hivi, nilikuja siku za nyuma mnasema Yesu ni Muislamu. Tena shekhe sasa? Sasa ni hivi, ninyi Waislamu kama mnamjua Yesu, je, Yesu ni mwana wa Mungu kama Biblia inavyomtaja? Ana muhadhara sasa hivi unapendeza. Sisi hatujui kama Yesu ni mwana wa Mungu. Nikuulize swali. Hebu mpe mike. Yesu alizaliwa? Yesu Kristo mwana wa Mungu, ndio tunasoma maandiko. Nakuuliza, alizaliwa? Ndio, Yesu alizaliwa. Na nani? Na Mariamu. Mariamu ni Mungu, ni binadamu? Ni binadamu. Kawaida binadamu akizaa anazaa nini? Anazaa binadamu. Kwa hiyo Yesu ni nani? Naomba. Kwanza unajibu. Subiri kwa, hebu subiri, mimi nakuuliza. Mimi nakuuliza kidogo. Ndio. Mimi najua Yesu mama yake ni Mariamu. Wewe unasemaje? Ndio, mama yake ni Mariamu. Mariamu ni Mungu, ni binadamu? Mwanamke huyo ni binadamu. Ni binadamu. Ndio. Na kawaida mwanamke wa kibinadamu akizaa anazaa nini? Tuangalie maandiko sasa. Jibu kwanza swali. Anazaa nini? Anazaa binadamu. Kwa hiyo Yesu ni binadamu. Ni mwana wa Mungu. Ni mwana wa Mungu, eh? Ndio. Wewe na Mungu anayesema kweli nani? Tuangalie Biblia tunayotumia hiyo. Haya, toa andiko, Yesu ni mwana wa Mungu. Haya, Marko 1 tusome. Moja ngapi? Marko 1 hiyo hiyo. Ngapi? Moja. Haya. Soma. Mwanzo wa injili wa Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Mpe maiki. Umesikia na jishuhudia yenyewe Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ngoja subiri kidogo, taratibu. Taratibu. Yakobo 1:17. Inamdhihirisha. Unasemaje? Nataka ukubali kwamba kama unatumia Biblia, ukubali Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hebu basi twende sehemu nyingine. Hebu basi tulia sasa. Wewe umesema, nimekusikiliza. Ndio. Niache na mimi niseme. Wewe umesema. Ndio. Nakusikiliza. Niachie na mimi niseme. Ukubali kama sio au ndio. Ndio nakwambia hivi. Wewe umesoma andiko la nani? Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hapo uliotoa hapo, nani msemaji? Msemaji mimi hapa. Hapo kwenye maandiko. Anasema Mungu hapo, Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kama tumia Biblia, unamkubali Yesu kuwa ni mwana wa Mungu? Hebu angalia mfano 9:31 Yeremia. Sikiliza mfano na kukupa mimi sasa. Inatakiwa ujibu. Na mimi najibu kwa maandiko. 9:31 Yeremia. Yeremia 9:31. Mimi unafikiri natuaga kichwani. Sikiliza andiko hilo. 31:9 Yeremia. Inasemaje? Watakuja kwa kulia. Ndio. Na kwa maombi nitawaongoza. Ndio. Nitawaendesha penye mito ya maji. Ndio. Katika njia iliyonyoka. Ndio. Katika njia hiyo hawatajikwaa. Maana mimi ni baba wa Israeli. Umemsikia Mungu huyo anasema mimi ni baba wa Israeli. Kwa sababu gani? Rudia tena. Na Efraimu. Rudia tena. Na Efraimu. Efraimu. Ni mzaliwa wangu wa kwanza. Umeona, mpe maiki. Mungu kwenye Biblia anasema ana mtoto wake wa kwanza anaitwa Efraimu. Sasa lete andiko, Mungu anasema mtoto wangu wa pili Yesu. Kwanza tumesoma hapo mwanzo wa injili ya sasa hivi, injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sasa nimekuuliza hivyo, Yesu ni mwana wa Mungu, umesema unatoa sababu zingine. Tuangalie andiko Luka 1:33. Hebu usubiri kwanza, unajibu, jibu ninavyokuuliza kwanza. Si unajibu ninavyokuuliza? Kwa sababu gani unajua? Ndiyo. Mimi nakuvuta nikuone kwamba wewe kweli Biblia unajua. Jibu kupitia Luka. Hebu subiri kwanza. Mimi nikuvute na kuona ni kweli wewe Biblia umeisoma? Umeisoma. Na hapo nyuma umepata sapoti kwamba wanakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Soma na hiyo Luka anayotaka. 1:26. Namdhihirishia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa nataka nitoa nyingine. Luka 1:33. Wale Mungu ana nini? Haya, soma sasa. Juu ya Yesu. Mimi nakupa nyingi tu. Lakini hapo nyuma nikitoa andiko msikasirike tena. Maana nimewaoneni mko wengi mnashangilia hapo.
Luka. Kiyama chenu kikija, msikasirike hapo. Soma hapo. Samani wasikilizaji na huu ulio mbele hapo. Nilikosea kidogo. Ni Luka moja, mstari wa 30. Wa 30. Baya tunatatu. Anasema tuanzia 30. Haya soma 30. Malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume. Na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu. Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Haleluya. Haleluya, haleluya. Huyo Yesu ni mwana wa Aliye Juu. Umemaliza baba? Umemaliza. 6:9 Mathayo sasa. 6:9 Mathayo. Umekubali kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu? Sikiliza hapo bwana. 6:9. Inasemaje? Basi ninyi salini hivi. Baba yetu uliye mbinguni. Mpe mike huyo. Yesu anafundisha, nyinyi mswali msemeje? Baba yetu uliye mbinguni. Na wewe baba yako yuko wapi? Na mimi nimepokea. Jibu kwanza swa. Mimi sitaki uanze ulipokea. Rudia andiko. Baba yetu uliye mbinguni. Mpe mike. Na mimi nasali kama ninavyosali kwamba baba yangu, baba yetu aliye mbinguni. Mimi na Yesu tunasali baba yetu aliye mbinguni. Basi subiri basi. Subiri basi. Sasa tunaona rafiki yangu. Tunaona. Kwa hiyo wewe wa Kristo, Yesu baba yenu yuko wapi? Yupo mbinguni. 2:10 Malaki. 2:10 Malaki. Kwa nini mmemwita baba? 2:10 Malaki sasa. Malaki 2:10. Sema. Tatizo ni kuelewa tu. Kuelewa tu. Kuelewa tu. Inasema. Je? Je? Sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba si mmoja tu? Mpe maiki. Kwa hiyo Mungu tunamwita baba kwa sababu yeye katufanyeje? Katuumba. Kwa hiyo Yesu kwa kuumbwa na Mungu akamwita Mungu ni nani? Ni baba. Takbir. sio kwa kuzaliwa. Kwa hiyo hebu subiri basi. Lakini hebu subiri. Nakubali 1:45 Yohana. 1:45 Yohana. Huyu ya nini? Akamwambia. Akamwambia. Tumemuona yeye. Aliandikwa na Musa katika Taurati na manabii. Ndio. Yesu. Rudia tena. Yesu. Ni nani? Yesu. Mwana wa Yusufu. Mpe mike. Biblia inasema Yesu mwana wa nani? Luka 1. Rudia. Rudia, rudia. Rudia, rudia. Filipo akamwona Nathanaeli. Akamwambia, tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Taurati na manabii. Ndio. Yesu. Rudia tena. Yesu. Rudia tena. Yesu. Mwana wa Yusufu. Ni nani? Mtu wa Nazareti. Mpe. Andiko linasema Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa wapi? Utake kujibu, chukua maiki. Wewe ukiacha kujibu shauri yako. Mimi nilikwambia baada ya dakika 10 mtanuna. Kwa nini unafikiri kwasema uongo? Mimi nilisema baada ya dakika 10 hapo wote mtanuna hapo. Wote. Sasa ni hivi. Sasa ni hivi. Yesu alivomwita Mungu baba yake, hakuwa na maana kwamba Mungu na Mariamu walikutana. Ina maana Yesu ni mcha Mungu. Wacha Mungu wote Mungu anamwita baba yao. Ndio maana nimetoa 2:10 Malaki kwamba je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba si mmoja tu. 64:8 Isaya. 68 64:8 Isaya. Aya mwisho hiyo. Lakini sasa. Lakini sasa. Bwana. Wewe u baba yetu. Unaona? Lakini sasa. Bwana, wewe ni baba yetu. Sisi. Sisi binadamu. Sisi. Sisi. Tu udongo tu. Sisi ni udongo. Na wewe baba? Na wewe baba? Ndiye mfinyanzi wetu. Takbiri. Kwa hiyo Yesu alivomwita Mungu baba, alikuwa na maana Mungu ndio mfinyanzi, na maana ndio aliyetuumba. Hana maana kwamba Mungu na Mariamu alikutana akazaliwa Yesu. Hana maana hiyo. Tena Yesu udongo tu maana. Tena Yesu ni udongo tu. Mpe mai.
Mike. Matayo. Wewe nenda tu, uinuka kama mwingine hapo. Kama mwingine, zamu kwa zamu. Matayo 1:23. Zamu kwa zamu, huyo kishamaliza, huyo anaondoka.